senior, niko hapa Savannah Road hapa Triple K. Hii traffic yote nataka tusimamishe waingie hapa. Watu wanapita pita hapa waingie kwa ba. Hawa watu watono mwana wanapita pita waingie kwa ba. Wewe kuja. Sup. Sikoje. Sikosani. Enda ukunywe pombe. Wewe. Sika, wende ku. Enda kwa club wewe. Wewe kijana. Sikosani. Enda ukunywe pombe wewe. Ndio kwa club. License. Ha? The license? Ah, Erico. Nini nini? Erico. What's this? Wajesus. Enda.